يعني اسكنوهم اسكنوهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعسرتم فسترضع له أخرى ينفق ذو ساعة من ساعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا وأكأي من قرية أعدت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم اتقنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباع أما بعد كسيان مي أيين أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن Wando wanu wabaki harumi mabayo tipiye ya mbume na mbushe. Haa. Imabaya ya mbume na mbushe ya toba toka ikangu wala wana, ndago hamsiwa, haina mbu wakati ule yuji kwa yuka, ye hatuari ya ni mwananya. Dumangali liya. Bas. Haizo, kabati nungo nziro, hamande zema salama lazimu. Na wangu wanawashe, wohenda haku, gwendo wajisikitisha ula mahakama, wao mahakama waringe ukaaya taizo. Aya, ulazima utoe jau, lazima umangalie jau, walazima umangalie jau. Mbono, shaa, zimne zionisa wa harumu usilamu, enamna Mwenyezi Mungu ya hamba. Ya ukaleungu mcheka umranzi, ekangu mche umranzi, Sha lazima ya baki oda honi haho mezi miraru. Yole namne shari ya shahanda. Dabo bambi za wanazoni wamba ukaa. Ola ubaki, ulangu ubaki ili ya dogeke. Sha ye watalakanda ujojoenda zahe. Ye watalakambili ujojoenbaki. Sha bambi za wanazoni wenji wanesa ukaa. Kawa titabu keri umuhensi. Umangalia temezi miravulaitimu ili wake sababu ya uka gabu ya hami ili wanruaji uka ya hamilinu inu ya dodu. Baimye zingu mwamboka askinu huna na muahensi mina haitu sakatu. Bala njini mlio na muahensi obanu njini mlio. Mane izo indi. Nyezi mwa jomba kana mwento majumbani. Mimi ntina nyumba vaha anga mbe kufanya. She Qur'ani tuamba na mtoa anti vala nyimlio. Eka mbazima ujobaki yao. Eka mwajiri ye mbunche ujobaki yao. Kano jomba kaa ya wabaha ya wamita turanti. Ya wonga mwunga mwendo zangu ya wentina mawajaraa. Nguto jobaki askinu huna na mwahenti. Wano. Ha?
min haithu sakantum, bala nyinyi mlio, bala nyinyi masamaishi mabaki. Hiyo ndio namna Qur'ani bakio. Hamba miwujidikum, holanga holingana na shila mjoka uhundra. Eka nga nyumba kurabu, eka nyumba toli, eka nyumba ya jau, yoyo tipia. Gamu mdinga nao, nowe namna mjoshi la mparise, ne namna ila abu wala tubaru huna. Wala mti watabishe, wala tubaru huna mti waduru. Lituwa yiku alaihina wati ya ziki, awasamiza. Na leo, uone sawkaa. Leo eziki mungu lao de shahula ganzao la mbunche mtalaka wa hao ya baki olaoni umlise ya shahula ikao ulao normali shabani wandu alanguashi wa maana chachi mbunche kaole wa mparsara na mbu wata eda ikanikiwa wandu alanguashi wandu wa maana anoweza mafiti. Wandu wa maana hano wanyangu, shari somo wando ni amba ila yatina, ni fahisha timubayina, ekaja na uchangu wa venua, mjindu wa maana yu mbuto mseku wa usiku wa wateka, hata usiku tima utimbe na fasi obaki. Mana mbunchi ya tura wende ya kinyume, kana ura huwa, kana ura huwenda na hindi. Mbanyezi mwabola tuwa ruhuna, mtiwatie usongefu wangu wao, yani mtiwadhuru, lituwaliku alaihina wati ya dhiki, mtiwadhuru wa wati ya dhiki, na zediki za kumbulo yako, zediki za kumbulo yako, desha hula mumuave wa mbebenu wale. Utame kama mbermanao ya kubanya, tualaka, yotola shabala wangu, wajua, waelewana, wakarima ya la maisha mandwaji. Hamyezi mwaboka, wa inkuna ulati hamlin, eko wanuwa ngo waziro, yani ngo waziro, yani amana uka, ngo na himli, fampiku alaihina, na muwani ikeze nafaka, na muwani ikeshahula, hata ya dhana hamlahuna, mpaka wazaye, yonda kumjuzia. Tena nufampiku alaihina amana ukamuagharimie. Kama wanzo njau, kama wanzo elela pitali, eka wanzo waina nukotipia, muangalie ula unomziro, mpaka umiswai nomba hata harfulgaya wanasbi. Inato akomo ruwento wifasiri wawawa hata ya zae, hata ya aje. Nomba harfulgaya. Nasbi wakaya nyuniso romiso aite mungo. Mpaka ya onromiso wa uzaya. Eka sasa ya bala wakatuwa wazirungo za hono inae. Kato baki harmo mamso. Zinwe na kazaji nwele seno rono. Olingana no ne masala amada yanu. Kato ngeza wanuwa manao hakungu mena mbunche hasababu ya zirungo zimu. Nabani zeno wejo kanyangu, kumbu meato shida fani, na mjote mwonea kwa masale na mnaliyo. Nyezi mua muka. Ha? Faimi adhana lakum, eka wa wamsiza onio wana, faatu huna ujura huna, na mwalive. Ya wa maana, ya ukamimi tiyo jorege mwana angu mimi, nene na mnike mwana mshembra jama mse. Leo anu wache mwanzo wa profite. Leo kamido wa mso ya hunde. Leo mwamba wende tuashiri. Utrompe mrumao. Wendeza omlawe. Hato wana wapurize. Nike mbaba alele. Weti mungu wa ulela. Haina mungu mweza fahe. Isha mweza kwa miyandi. Mchafu. Umbre kwa mwana ya mfanye. Ha? O wana oni kwa mbaba. Mbaba mjwabe harumwana soae. Mbaba mjotamrazi ya jawa angalie. Kwa ba, kaba timbule lomwana. Nuna nabie mbushaba ule lomwana. Nwa ba wabulwa ze garderi. Gabo ya kezmili. Gabo ya karantimili. Gabo ya trantimili. Nungube we mwana. Rangu otasi hata. Kumari bienda mrenge.
Yele tena wazi pashaba. Wala nuli wazi wikume. Wala tozi wizina. Lapi ya lama chekezo. Ni mkwanga misensi ya tuyu machekezo. Wala wana mapesa sabuzi. Hato wa 30 milyon. Hende halibi. Wawo uli wazi 30 milyon. Zila wizo. Mwazo chekezo kawala. Kimana angu bangu wendo. Tuto mbisundini. Wone wa manao umlelawe ka haleme oto mburiza kujopekane oo mwana wa wangu mduani kwa wana shirini alimungu wa lelo wala nyoso bidro wala tole kuchu wala mulilo wala mpanjao yote zetobi ya mizarijiri ya mwatu lewari mwe Qur'ani ya kwa ukamana ya msiwani mzataha he hau laini kamileni ana baba ana wabwe na watati wa wamsa Sopi ya doneme kurlo nuo. Nuta mamufanyo hazi. Nukjengwa mamufanyo hazi. Nuo matasisi kartone maana ya homufanyo hazi hae. Ema pesa ya atasisi kartu ya ona. Kabati mbumeu ya ono. Nguname. Nguname mbumche. Almaze pesa kukuzani hizo. Ukwamye mbumayo kamiuli kwa mbainu fulani. Besedo wa manga. Weto amba kaminga mne kartibule vahenge ne kartibule. Chahunu, e chambumche, so chambumche. Tujurumu so tegemea vala babo. Vala bae mbume, na we mwana katuto mlela, katuto mripita mbae mbura hala. Ha, eze na wakati, leo jia uchile mewa, tihamu, otifanjao. So pia ngadirio lema na zendola, ngasi arumato alaka, lema na kazendola, kazina uparo wende lea usoni. Mnumche mkwa hazina rongo zano atale maurongo ziwano yododa unyeto zimba. Yeto sikawikia mnumete jema na mchota kwa hazinini. Yalaje maji ziwe alome mao hazini. Vanyume o mche mkenti mlamo kaku mche lazima wanuwa saidiane narubakini mba umasikini wangu nolibakini olani. Ha? Zonrabo, wacho baki ula maalisi furahana mseso. Kamu mzima parando kami mi nushanga ukemushangwe karongoa gono odahoni bahibu ya uzisala makolegia wode mdu kwa disa zehati si andani ya no kalo kwa simana kwa mana hindi kamu mdushabo tena ye ulamuto mahali sina istuari wanwe teha wanwe panja ye joda honi zi usiu ya nimonama atika ujita zavali tika uja unu toto katika kwa bivo. Gono, haizo, yondo bali hika hao kwa kawijapa njieze bantala, harimaze ndola, harimuwana, harimane umbi ya ratimana, umbi ya ratibahanu, endende hao mkodo, bahiyabo, eshariyati chunga shambao. Ekane hobora la wana da minani. Emana toi, kutushinda wa hamsa, nike mana angu, gamjenda msache vanu ya hamwe. Ya mkwa batizlo jumabo. Kepura nyambo kata lebe ni wajotu wajimu wadi. Akungo jotambua, gojo nongo za kwaya. Yodi ambao kimanti kilojiki. Kukekurani ambao kawala takula uma ufin. Kambaba na mzate, utimambie maneno ya upuzi. Ya holo jikmaa, dozo kati mpaka wambi lwa ukaidi. Pakati mpaka wambi lwa kautimreme. Awoja mpaka asha, nyezi mpaka kawala takula uma ufi dahi. Namba timambie ufi, cha mkujo domsindi hatarajani. Mkujo domsekula mavi. Yodi ambao umangtiki, danzo manada mgeitome. Na hizo milo zamba hakuu ya uka, halume mamlaka tila Arabia kisundia, yesi jeyo kaisomesi wa mantiki, Shamisi yosomesi wa, Kenya yosomesi wa, Tanzania yosomesi, heba nuzabani, leo wanu wato, emana warabua, na mungwa yosomesa ori, ya uwa jinda harumaze tizindu, halume mikimilu haji, Shamaka na Madina, waka walama Afrikendo wato maho, ha? Mana warabu, wanchi onokabanu, wangu walo mwangu wa somao sa wanu warabu walo ula. Pambuwa ya jami asili frikia, jami asili islamia, yode ema afrike mbahi, yomu warabu asili kende yode ya saini. Yodi wakomori wakoso mesi waozo kama guguru. Yau kamyezi mwanda uka upi, lakwa mtame upi, cha mwendo domrema, mwendo domuwa. Leo Abdullah ibn Umar, ea soramia uka, eka sifu, na mkenti, waka buriju, kiasi ya mutindangania, na wanyisenya mayayo. Halapule o, kutuwele wa woso haba mtukupu, kutuwele wa kao kantibala, denlomo razaidi wa somea sinu.
Saya kwa chini waelewa hizo yode maana uko haina ngoyo kipya wodo boto kabalbala na mm. Pia Mungu ambao ka wa inkunna ulati amri ikada wala walo watiho fa ampiku alaihinna namwa galinie namwabe haina shagarama ha? Hata yadhana hamlahunna hata waredeje hata wazae jana raba uka ya uka wa ulati alhamli hada wanuwaro wao wanuwariwa emito hata yadhana hamlahunna hata wahenti la mito wawawa nandi ambao ehabibi jana rizamba vanyu kamumche wabo kayeye haringe amiri ya mezichenda Mezichenda hakilo mimi wanu suwa kilo ndaru. E mimi ulo kwa oro nroma juni hakilo mengo mira ndaru tirembe. Ha? Zabarilu kule wana wate ena nungoto jikaza ukanda odao. Ha? Mimi nga mroa mkadongabi nezungulia. Mimi nga mwendombio mkadongabi. Ha mezia zaidi ya chenda. Sitamba kamide nariga hamidi ya mezichenda ya huu mwana mtojo mtawalia ye mwana nga mtojo mtia fitna ele mana kwenzia tukwane nye suatu kuku isai tambalia harumaze relasyon za tambalia ya huu mkodo dia rendea eko wana mgona mzaze ya huu mbabaka tina mwana bala ane otu kanta todo amililia otu hata ze ariere uka mbabanya nifanjao mbabanya nifanjao ejo duka mda hini wewe Eke mwana leonge abiwa mbabae. Hale kabajado kaizo. Uzungungu wa mwinji. Hale kambaba mdu separea walika na talaka. Chatoa na wojulana. Hatoa na woishiriana. Woana, wohantana. Hata wotu aindaula wende unu. Chabado wajale fiti na zero ya ukautende hula. Utifane jau. Nariwaoneze. We manamusho haika chumbe mankono. Ya sada we, haina mbutelire wane utabi ho. Haina manamche udoshia, mbutelire wane utabi ho. Haizwe maswala amada yao, mbausisiwa wakuhunu. Harumanogo amada hizo. Ha? Na wana umebao, yode namna, baemye zunga boka, fain ardhaana lakum, ekawa wahamsiani. Owana, faatu hunna ujura hunna. Na mwalibe emalibo ya hao. Haa. Kumbunche hamsa hola mwanao. Ya wende mana kaza wangalie. Kenge mana mche harambua jojoka hola mwana hola wa mbaba. Hola siwa mzaze. Mana tele omu hamso wa hao ngoli wao ni mbaba. Haina rungosi pia ufanyo bala mbaba le ulivo. Ya we mwana hola wa mbaba. Na mwana de uparo mbaba. Mwana de uparo yoto paro na mbaba. Anda la maswala kolo jara uziswa watu. Ha? Na maswala ya uriazi ya luwambi ya ukamba ha. Eka leo muti. Ha? Uloma ulo paranza. Le swala ilo li mshindi. Ya wata siva tulili mshindi. Ya wona mzilawe le swala ilo. Na mbaki ya nume mazambi ya hanyu yao. Ya ukaleo. Nume duarenge mwana mswahe ya mlone. Ya njua nume mariaji. Nume ngo mzazahe ya mlona. Nume ngo harenge mazina ya fulani hakaza. Nungu kwa mbunche ya jirende ukaji twaliki. Dazizambo kwa mswele. Izo mana hanu. Mimi tambo kazo hara. Muto haramu sha emuti wa hanyu tuongu watatazizoni katuambia ne haki hamba ukai mjoloji mungu endibindieni ya hura wakajati muna shioni na vantile muti tewede naibu wasaya we msantrezi hoi wede akaujibule swala hilo ya hamba ukangu jojibu wanu ha endibindieni mimi Parojibulu mdubani ndikideli. Waya wanukoja wanabia wanumini. Kamina suwala la privi. Suwala la privi. Katwanza la mbabamu. Nujo mjibu. Shaswala amanda hilo. Lati ya mushkili armenti. Lati ya mushkili armenda ula. Ya ukama ndoto paro wanawao ni matina yao. Wikeka vati hata. Na wababe wa mesaji. Iwa iwasini. Haizu wamenyasu watukuku. Nini. Gasi haruma hatu harinziro. Ya huna mle suwala hilo. Iti parorete yunu. Na litobaki yo wiyo. Nekaya kifundi wanumo. Ya honge na maswala menjato wajibu. Ya huna mjiharara nae. Ya huna mtiesha kanae. Yo amanda zinza kazaji liza empo le miki amjombi zeleze bazi sikitisha.
na banua nwezele jososi wanu mbo malaba haa eze habari za njiri za efu ndijuzi ya kautawa msaada ya wanu sita za mimi njelewa chono kaula mezi chono kaula jau nyabala masikini wala mdu ya kufanya haa ili wananya waundre mapesa yala kajama za mbaba miyata la mdiva wala mahunu wala timdimani Bono, hazamba banu nro, ukazeleziwa ya uka, embulaka usaha mapesa, arumai markazi, kuwasaidie. Ha? Hata itongeza, banuitila likuwa dao bini, manza, ya mbude ama haba, ya madai zonoti na waenda, waono atidu ngeti na waenda. Tulamba kanga mmeo mapesa. Nime kanga mmeo mtojo paru anama, nwambio kanga mina problemu na mnive. Jadu enda aruma, aruma mji ya unede, aruma bangu na mboka, nikaze juba, unikaze kango. Ah, hai zozo tipi ya mwonesoni ukawe fundi, ola tipundika oleo ya kaumea, ola fundika oleo ya kausaha msanda, yeti mgu menzaze kwa gira hizo, chanyi msamuzoea, uchafua wangu. Chua miyani ya ukawanu, kabati adabu hata ya fundi, kabati fundi stehilwa. Yana tukaruma zero zoso si umu wangu ya balaka mambie, mambie ustadi ya kungeze buto, mambie zoso mutie kama zale, mambie fundu haeka kunge buto. Bembe ne yoti ni ya esi, nika jo kuta mambie, kujambe ya esi ngo. Kabati ya dabu, kabati ishima, alafuna wakati mbwa kondwa leze problem, wakati mse opundi, unizungue, unisaze patia, kazina usuize patia hii. Kazina usuye, ukakabati malezi. Haa, kama mchendia, kama mwanyo ustadi, ya kungeshe buto. Eba nda wana suwa tri hiko mbrako woneche mfuda. Haa, eba mwanamume nje. Ewa, wekutia wana zengoto tipi ya mwe wa unangalazi mfuda. Kisambo wengu wa aina, wendu ambaye kaumu. Harumeda rasa kutangalazi onzo mesamu kwa unangalazi mfuda. Nensi mwe hangu. Mwamadu oo atupenende ya tilwe gozibi, ya tilwe ya paswanyibu, ya tilwe ya menyone tinalae. Ha, watu wa wangu wakamcha wa mwanili. Ya hizo wangu, mimi mingoni mwambi kao na erewaze video hizo. Nunja skuti na bambaru mbonsoda zao na kaulelea. Nja duo hakika waeze nongo, shaja anarijari kinungu. Na banga wangu wapotevu, banata tibungulone tinalae mbuka. Angalia gostari, ekwa na uwe, evan mindi mide na mruma. Emi kama mchuo. Walata hinga mishanga zao. Walu Kenya, Tanzania, zoti ajabu. Waleti haibu. Arumaze tizo mwante ziba. Zoti haibu wakati kwa darasa titimizi trenge kwa pia tikataba na mtuembae mbumike. Misiri, Misiri, Egypti yako. Mchoto imar marati, arumabisi bala. Asobo kura ni walata hati mizungu na teke mbao na mtuembae. Kwa leo kama komorongi na tabu, hamea zabarini, kwa kata umea wewe. Hameo anu mjini hao zabarini. Ha, emi mileo kama na problemu kitamana ama, ha, kwa mto jatutuadala zabarini, nja paroli, waje umitizoni, amba kaa na mnilive hapa zabarini. Paroli na nchomu amba za maskini. Wanu wanakatoto wanu wakoswa lizazi taraweha. Woka wanakatoto wa maakumena miraru, maakumena mine. Basi, alakuba anda yago, watoto wao ikawa sawatimize mtindo bese gosi akani makrizi kada shida waliva bai watu jabala a ila kiatila ya salatu jamia ya salatu jamia ndao siara a na mtiri ya mira kwa wali wa hakume hakume kumi la mwanzo kumi la pili ambaya wakati wa mungu bahati bala ya tembadi ya livala yalirebwa na ulege tarawe ya swali swali wa Ah, watu waya ondwe na mei mtiro kikuwa komori, zungu eli, na mdo na haya, na tike ya madu wangu wangu waji, ya kuja porosha mungu ya kwanya darasa ya liwa, kuja porosha mungu ya hatu ya utu ya liwa, na hizo zungu tikia umogonzi ondu liwa, hata usaliza, hata uwa mi wango, hata uwa mi wango, kwa mweke ya zaido tunado uwa mi wango, na kwa pitina, ya parojiri munu Nairobi, baka muhindi, Kemudian lah,
ajanti mkomori bala yaje adwa dini bone wo mbojo komori matolo ya majiao adwa dini ya mbaja mkomori wa saba ya kautaya zila shukra ajeda mtini ya piti na ula mwini uka ula mkomori ula bala kutenda dini enza ikatukimu ya nyeka kutali etwa lea suri asi la kula mwinda uzoka heka dini wa mbuja wendi ambao mbuja wendi nsina janai ahambe kazi ni wanguja wenja mwanguja wenja baba iti na hati ni muhimu yangu tika utangu mwenza jijema wajio yuka weto wale eti wanuwa juuja wangaba wazane kao tichangaze ya kukiswa ya mgu ya kauzungulia na mgu wa dini shehe na hii wa dini bala mgu zungulio nae na ulangu kwa ti mgu wa dini ya hatu akilibanu bala Aisha mbuwa zini bala msoka ila ila hindi amba ila ukara mbwendo sala. Wadungana wende hata wende audungundu aji. Ya zanada ila uweza lejila ya subuhana obuahu. Na hii hamu zisa ukangeo la amba olangu wazini wanruwa satimizi ila sala. Amba ole yu wazini kanruwa satimizo sali. Ila angazole soka banji njema lo ukura mungu lo watire. Haru maswala. Haru mazana, haru makaswida, yota ajijema mru, lona ajijema. Shasiri ni unu hatu sisi, haru ma, na majimbo mwisho haki, wari na majimbo. Idarasa yeti mpaka ajijema. Idarasa kura mbeze kwenu. Nane Kurani, manavase jimu tambaba mkari alinja mlaha. Kwa tisa ulahani, nu Kurani lazima mburu ya somei na surati obuli wa ya somei. Ekata juini, ekaha usomo kingazija, kore Kurani soma. Kwa boraru ajoke ya kosoma surati tualaka. Walaka batiza za indini, jambaka kuja soma hata juini ujojaja some yeye. Mana bangga walu, wewen jua kodo kori jua, bunyi kamu ni mantrener wewen jua si warang pira, oti wontu ka opa kama jua ni wema, tapi yo ka gelabu, mantren tu jua ba, si mantrener la doka na opa jadu ura, oto ko wotu ba, dan panjau, saya kata perukan mantrener, ya ka jua ni wema, itu mantrener walam lu wotu pangga, nam panjau sepori, nam mendeze jau na. Bala hata yo kirileo, hata zemiyo zila, ze pombine ze linikie, bale katushida, panya cha, ya mtoneri ula mdu kao, ulo makini, ya ujue namna ya utuliza walu, wake makini, wajue shatidokari mpakato kaungodari, wa urampira. Remantroneri, remalbitru, pia, ezinjo kiribala wala, si ma rampira jani, walu wasawazea. Mende zimu wamboka, kwa ina arubana lafu, eka wawansiani wawanaanu wawo, fatu huna ujura huna, na mwalibe, ha? Leo, mwungo wangu ikawa leo, kabati maliwa, mbeda renge mruazi, katumliwa, mbeda renge mrofa isazi, kajamliwa, leo mwungo ambilwa, ukate mwana hao, ikawa mika fulani, emanawe ndia mamuse, ya hobi ila chaka mandua rendeje, kanto mnike bahindu. Ebu mshao, mzatae mwana hola, lazima mbaidenza kwenyeje, ya liwa. Nade ila ya kawuja, harimaa umwa msuwa mtu umesologa kwa lewazika. Bayarme ehamzia, hamba wabadatu piridwaihi mujizatu. Laisa aniluhuyuni fiha khafau. Iza batu liutimi murdiati, kulna maafili yatima anna ghanau. Yode ehamzia ya mwangali musulini. Bas, hamba wabadatu piridwaihi mujizati. Harimuma msuwa mtu ume kwa sobe nuwa mtu. Ni mjuza ikawo, mwali, mjuza ikawo, harumwe mato kata jojo utasale lihana, harumwe zekabarizo. Bahiza barizo, do wakati wa wanawashe, wa muharaya, umamsa mtume sallallahu alaihi wa sallama. Kulna wadoa amba wanawashe, maafiri yatima anna, karnau, harumwa yatima karna munda mana. Fatatu mini ahli sani, fatatu. Haka ujawe halimatu sani ya. Hajawe fatati, kole la mzade.
haja yabo haja amdenge na banema na kaundenga dabo kwa abala mnazungu ya kamui haja ngondozi pia warengo akana mapesa haina ujusi wale dao utongiana na mapesa bana warenge alafuba haja yabo ha ikahuja jengeje amba uka yabo sisi wa ikartumbenga ya halima kwa unakaka batifua ashukuruwa rengema naola bai halima tisaalia kwa mbaharari mwache mfuba chahe amba ukaa ema ezi mfuba nito jaya ziwa lejiwala nito rende ya jema kwa ya pasiaru mwe farasi haone mnachombo ya kanae haka ugenda bio hata ajawa siloda honi ha amba pasuba hachuwa na anjafa amba inashaka chole na inashaka nofu shirende ya gashiza ya sirendea ilando wakati wala mrumme wa halima hamba inna hadha la shanu nazimu hamba mwana waiweti wa kawaida rajiuhu ila umiha mrejezo hamza zahae wai mrumme wa baba ya mba karna ushida lebalinu hamrejezo hamza zahae mzazae hama biokaa rengaye mwana gamiradi rengi baibu ya haja do wakati ya jahamona sena wana wae wae mbaba ola wana wae mbaba ola wende wa hundu mkume solovane wa salama halaziwa habagu wena mna ila halaziwa adingo haka upatula kifuga bae wakati wa mtume solovane wa salama wakati wa mtume haka na mahamine haka upatula ina mna inu doba kausie aya iyo alam nashura halaka sadraka wa wadana anka wizraka Sejala la zatatu unarmeze tatima. Wamba alam nashiraha. Kabata alam nashiraha na mbuwabo mwone. Na waweka mluwabilo. Kika msomona ayo kwa kiri. Nema na mkowa miyar mazero siyo. Kwa wati warumia pimpe hata. Waji wa someno kwa sukiri. Zaiti mazao zangraha. Buwa kwe kurani. Waimene ya mbuwa deo mkupi. Iti mazao zate wa umpia zangrabo. Na msukuti mzande. Kwa mbuwa izangrabo. Mana wasoma Qur'an inai alam nashra ila wanda wa alam nashra baba alam nashra muntaf hata msido ujata mezeke somsinje subhanallah wana waje wamba iwatinja mezeke to tena wondo na mambo asoma ndo wando sitazi to wamba ira ngomo da tebi simila nisosoma naye hata ebi simila mbuna tebu na tete tswa bajon kanja waone saizo mkosoma Uso manai tifatiha, sile bismila, sile alhamdu kwa jambe ya sini. Ha? Hawa jambe ya sini. Kwa jambe hata, juzibanu, wanwata zedu wazila. Allahuma inaka hafuntu igulangu wa pia uso zilanganya. Zeka fila, uso zimenya. Kenti mguwe, tedeto mazioni umataendi. Kenti, wahadi wizo haramu wabaha. Harikoje mawahadi, kwa msomona ino kamtukiri marekebishewa. Hata wafundi wa orangu kwa wale koso maze ze alkarnyanti, malkarnyanti. Mawesha alkarnyanti. Awa na ozolo kiru kaya kurani mtso jo iso mabai, bati na kende shioni. Na mrezi ze tatima za wana washena zizira na mkera. Ni wangu wa duhazi, miti wa hadhi, mine sufi mulo unu. Chana mzizie kwa anasuatu kwa sikiru enda shioni, wasome Qur'ani, wendo bala, wende wasomo nrabo, wasomo nai, utosoma hata wakanti wadamba mahadisi. Kabati ze itima na totoja za uwa na umebaa. Hata keso watiparo, hata badiri, badiri watiparo hapo. Badiri yode somo unaiso afi badiri. Gazoja deriche njoka mbama uwa katila jiruwaji. Kati wambia kanga msomo nai. Ne mtojo eke mbujito leo kakweli msomo ndo. Naaji, naaji. Simtore. Simtore ya. Kwa wendi kawati enda shione. Sa umraso jende kiune kanda ndi ya mbumbuazi. Wala mbrede ya misilamu. Kama ende shione mwasomo. Nao siwaparata banufala iwaje kwa jatiri. Harmema ni jyoti pia nga we madawe yao. Wanwendo we soma. Wendo wendo we somesiwa. Harmenga sija pia. Nyinyi mtune mwato sakiri kamtoto msomesiwa. Kamtu somesiwa nunga na nyanyi. Hata mjo mwale mankodo. Wanwaja kukwaze markazi. Ha? Wabuwe wafanyeze nini wa somesiwa nge Qur'ani. Tai wawo wendo maadui waone hawahu. Wanwadungana one nendusa nguwa nya. Wanwaduza mama mujahidi. Ngono. Wao, say, papa lumi. That's,
wanu mzazi mama mujahidi wanu wasomesa wambe Qurani na mwede mwasome nao cha nyinyi nyitso nyitsona ya ukabala mzarauliwa kamjazarauliwa haukanyinga nyina nzomchuwao cha Qurani ngamwisomona imide na hamba ngalam nasraha nalkariati nazasa nazasa zini yatekuluwa ulawe toso marabonda ala pale uma pitimye tungu choka ukubalire ha ma uremu ambu ato usumaze mgondu basi amba faina arzana lakum ekawa msiani fatu huna ujura huna na mwalike emaliwa yao waide ema na hapo ikawa nikenza zae uma mtu manzo umlive siwa nomero na mabaya ha ewe manato kole belelo la heyeye gurdim dilive mimi ya mzee mwana mabu ya jambi ya meuka mimi de mwana wei mwana wei wawoi wechi wawoi mwaname mzima maskini ajaka mishitaki ya mboka atatile mewa nileda holi la cha amtoro wana maneka si manane mbumshe ya we mbumshe mto jonsambaza mimi no wana na waya mbo wendu wanguweze makrizo oti ya pitina, oti ya umani, wasaya oti ya usuhusma, wadea wala, wa ume, wa wakazandrabo. Haa, kabo hindi wako wakazandrabo. Na enyezi mungu wamboka, haa, baada yako, amba watamiru baina kumi maharumi. Namshauriane hawema. Namshauriane hawema. Gede Qurani bia bao. Namnamie mwanamke ya ramziwa ya nikiwa talaka ya kubali yenda kansilele mrumme mtalaka wa shauriana kabati. Eto kadui. Eto kawapeu. Ateka zarongoziwa. Mamko panya. Ha? Yode hali. Patolaka zieto hamba pa imsaki bi marufi au tasrihi bi ihsani. Ola kazi, leto ando kanga mduwe enki, eshari ya chamye zingu, aumla wane, eshari ya chamye zingu. Kabati mdumeleo, ha, ya ukarimu tojo kadena mbushata maisha. Ha, yolo anduwa hale, shaba azerezeru kizongizo. Ha, wawenji, mungu nondongozi njiwa nwate, utataza, zerezeru kuzahao, utataza, zerongo zahao. Yavo, kweli mungu amandu wongujo kwa paroshinda ya enki. Baya wewe namna na bali mduso hamba uke mdume wei wapeu na mwendo nataye mdume mruaji baya mduso da umbe mdume wapeu zaidi hana ula ya kanaya baya mwamboka wa atami ruba inakumbi maarufi na mshauriani hawema wei mwana watu soonzi na richauriani ye mwanangu wanzo asome mati ye mwanangu wanzo asome paransa ye mwanangu wanzo liangulete na mgenzi ripikiri ha? Eza hatu sasi isa za mbaba na mzate balazi isa za mtualakana mtualiki izo sasi isa ya baba ibakido ibaki mwana na mbaba na mzate o wanawao shamtifanyo mwalui mbulu mu wanawala hata uka kwa shindi waka armamale zimema amba wa intasa mbende hana ujiro arimanyi yani wa intasartum yani bana badu wana wakiri wa kumbulo wa weuka eka mbo na ujiro ya ukapa na mshina wa hamse faturuzi ula huu kura kwa jua msi wana wana mshengu waji eka njini nga mbono ujiro kamtuta ama hamse ha mwabaja wa ujao bayahu bila shaka imana mshio la mjoda sashu wa mbumbu waji ya je imana ula mjota shuna mdu ya mamse badekasa mamsa yavo wakati ula ya nikwe mendu ya hae ewa leo mbaba mnyezi mgu jala jalalu ama nyokeke mncheka tonza hamse ya umbo jojo rege mana endea msiwani mbumbu waji eke mzate katonza alele ya uwewe wena drua ya uringe mana ola endea lelu wa mbumbu waji nge wala ika wamba uka leo sika lelao wende umbe mana leo mgu hakoko leo mgu hamjomba hata ula mzate mgu tenda mbio ekazale kompaye zungulia shaka batinu mweka oleo ino sawa
ya wekai wasini daraje namna hiyo mzaze katushinda ule lae mana ye mahakama nainike mana nainike mdada ye mana dandada jena bahimu ujota hamdu ya mamse ujota hamdu ya mlise cha mzaze iso nziro mzaze kajombini kakasina hazi ya ufanya njombisa saharamu ujomnika malezi mai aizo mtifanye uguguru na yule imenyawa hapa kesiki azio za hatu kazi menyawa sababu ya uka uko wana kwa hunda nao na maisha maziro na kwa wazaze yu wawazi yao kwa mzaze ukirende hata ambye manoka utenwe nyusa mdada hanyu wezi usweni wewe usaya warenzo wana wake nibru wake na chani ya chasabuzi yale la kizo ya paro jiri yo jiri umu hatu ya mwe na mnayo haka na mbunche na wana kwa sanga nyamali hata wawaa nyumba hata wafanya ina nungo yonzipia na hii ija uanduwala waja wala wana na hivu wala wana ula mbaba ajamba ukanonono wana wawo kwa sina tuwa ya ulinambendu ya hangu yo ya hangu mimi mide jotungua ye mbu wa unika hafaza nungozo sikazibiri hata maa kama shakwa ajashida wa unika solisyo mane solisyo ya kaubini do kaza ngala iti mabai ni remau wa joka ukarmo babini yo ya joka sawa manata mimi ntotoko zero ya uke nyumba inu sayo iwawa e nyumba iyo manarende riyono rendo elone siwe nyumba iyo iwawa kwe kutora nzizo wana ya kabahau kwa nongo manga he kutuwa ranziza chanda ukanono noe nyumba iyo yani ajirende ukaeja na vandungo za shimanga ya weka nungwa wawa wangutuwa habazima kaka uringe mapesa ya huwa ana ipadezi ya zizira chaula asasanya nizo haringe nyumba angala ujinga wungu meda baswapi haringe nyumba iyo tena nyumba mbili weshio nyumba mbili azirenga zilikuwa na shohae nuanduzahe chabu wana kwa zina hindu wana kwa zina haki yao yesu jeyoni kalidungia na kumru kuti wa chioni ulisa mtujo ya somoje chio chaesho tenapa rosubuti yawe ya mesaje wanduka kundi uone mbarisa da kwenjo jani mjibu wajo ni parisa hindi mtujiga manduo warenga nyumba ulona wana watuko umeshi ya fatia welewa ni kwa nduza watautua joa wawondu wa huza ya kweli cha wawina mzine meisha hae wala mwesha ya chakisilamu mungu wa mandu ya mba somo jini ya ngina madrasa yo wawina madrasa marseyi eba na uo basi londula suma kundi jilani kwa jamu wa babi kundia eta ndo kati na mbumbwe bwa ujabu ya mbumbwe kire shia tuta na sasa kundi eta mba katu mbumbwe bwa ujabu sasa watamiru baina kumbi marufi na mshauriane hawema na mshiriane hamana na mshauriana mshiriana haba kwa simbu wa mshiriane na mdu kabati mshefu utaho na nandisera mbusisi fundi ya shirikiani ni makufundi wae kabati ema imamu wa shirikiani ni maamuma kabati wangu wa msiri shefu wa msiri ushiriana no wananya wadoro msiri chukia kabati halafunge chote watu idaraja hata watu hili hata raisi katushinda ya shiriana na wala wa shauri wae makonseyi wae wajua ukana rifanyi nongo za maana au narifanyi nongo zukao ziyo kwa kasawa wado vani kao vani dovani kao leo zenongoza tukahuja zaka za tanganya mbezi mwabaka kwa inta asarutum ekanga nina ujiro uo kamtushinda ujiro uo kamtushinda mamsa ambapa saturudhi ulahu ukra ujo hamsiwa na mwanamshe mwaji uo dolaikao ujo kautongeza wangu wapanyeje wa hamsi haya juzi hawenesa mbavi anwa eze cherehi manabala rikao mbo wanduka wakao bidi wa hansi wao malahoni
الأخوان والمطلقات التي دواليكا ورانسي ويكاوا تونا رجعا كواتي مارجي لا يمبوكا أمبواو عليهم نفقة وليس تحاملا فلا سكنا ولا نفقة لها ولا كسوة ونسوكا ونمتوجدان غاليوا شاكنا واتسوا بالا أوليكا وليهو جلتانو جينا هميلي شاكنا وكاسيوا بجي شاكوا ينجي هميلي يا ولازم أمغالي دمو طلقان راو دمو بريسا طلقان راو دمو لو كاسيوا لا دهوني شالازم أمغالي يوم أتايا ياميري Eka ijava kwa na wajava angu na zestili hizo za ukaleo mungu joka na mgumba ya mitwani mgwaji Eka ya milila mgumbwaji wakatireke ya milila mgumbwaji wekuna ujua hizo Ha? Aneka ujua hizo wama na ukawe dayuti Adayuti ne mbuto na ngoma Apoko ujua hizo mbuto ya kufanyua Shawewe kutunfuwa mbuto lela Mbuto hapa nyeze mbuto kipia Zihisa eduka ujezo zae emuje Tango kankana tihamila Fala hannafaka walkiswa walmaskana Hata tankafia indata Ando keka mulo hamili Edo gigi ayabemu kwa bahanu Ya ensiwa, ya lisiwa, ha, hata eda ya hae, na upaziwa, hata eda ya hae, ihise ya zae. Eka we mana, eka ujua ka, inu hamili ya mungu wa di, na nabani wanaume, la watuana wa chuzu hami oka ya hamilisi yao, ha, insi yao. Ah, dah ya, kalau milih nak naik walaupun jangan itu kaya bukan tu yang anggur itu ya, bukan anggur itu dia. Ah, yang ni aku nak kata siapa yang mana tu? Aku minat suka yang ini dia, orang baru dia orang tua baru kau cinta aku, aku cinta minat si kamu yang dia, aku dia aku ini. Ade, dua kilo orang jangan kata siapa yang kau itu wow. Ika aman macam mana siapa? Cuma nak siapa ambil itu dia siapa ini? Siyao abu siyao. Sini kata muka mungu la wa yuma nae. Limpi yao, kiabu hili ya hanga. Haa. Haa, ikasa hanga wa hanga. Yanga tuko pana. Yoni urene yao wa yuma nadamu. Wakati kaoleo, kutubu wakeni yao abu siyao. Yao, tawakana alawai, getumili, wihini, liendola ila hata hili. Saya muka, ikhtala kan ulama fil mutallaqati salasa, ala salasa di mazahimi. Awasari kia na emalam kia nanti wa tolakan rabu, ala kuda ada yago, harma mazahabi marabu. Kepala kisi wani sauka, wani tolakan rabu, loke carmum sahabu. Wana kuda basin si ahli sunnah wal jamaah. Sirina Umar bin Khattab, dia jana itu ala kandaru. Zitu ala kazo mbili, atualaku maratani, tualaka kado mbili. Ujojua leo, haudunga ya madhabi, ya he Qur'ani, ya ukawranse mbunshawo itu ala kandaru. Hadima ikawa intima, si unika itu ala kandaru. Mbunshe ya balaba kuya kanti, bahiyamo arme madhabi, ya he Qur'ani, yonzima. Yonzima. Auka yoyi mambwa yinu fwa. Cheka wikase namna yu, talaka. Udi upodeche namna yu, talaka. Na wakati yo zombili, auka yote fwa. Au mkwa katu wakazo mdo mzima. Waturati, ajaru mika, wakatu wakaza umdu. Wagoshe, sile hiyo. Haa, eka urumye namna yu abodari. Shabano wakomori, wakomorodo wenyi talaka. Mkomorodo utwa talaka atashirini. Haa. Hala, muna turpene tari, wefiki wanroto ijua, kia utoja unamunche, si uransi, uwe, rambule wezi mnumcha angu tena, uwe sana mtata angu waba haa, wewe jau, tuamba, wanaume wohanda, uransi wangu wasaye zindi, kawo mdu uni adomba tola kashenda. Haa, kawo mdu uni adomba tola kashenda, haina mnumcha koka na yomi katola kashenda. Ya bobo bupanyunda runaru kadondaru yani trafatwa ah das tala kachenda na banu mbumwenza mahaba enamna hiyo tukadoranti anga mwenzia zinji njo wenzae ndoda honi pende wadusa he ndo msirini ndo za uyani ndende armadaira ndende arma njo tawa bankado kiri Mana mewakil tolak ini wakati ini wakati, wakati nasibira.
Ujo idar male domino, idar meze karata. Ha? Eka ujango jone na mnumbumshia liyo. Yeto nda badiria, wala lakiyo. Wala mnumshia kado mkado kubalika mnumshia. Kese tola kaza angu, nikese tola kaza, nikese na. Mnumshia basoni kase nda arwa basa basa enu. Eka utuwa wechi mwanamme. Mnumranzi atatulie mwambie, wana vama baibi. Wakati na yoda zazi, karongo. Ha, mbuka mnike, kau mnika wechi mwanamme, wukulo kuharo. Baki nwe na mwanamshia. Mudaza, hata wabili mnapanza, wento wabili ujambia hebo, mende mela ukamba, mewogwa ikanamba rungo ujodaza, haa, so sazibili. Ono, balajo kajita. Kama namache maskini, wone mazililo, sema nzomba unirenzi mawa unirenzi, ukanze nipanye. Haa, ukanze nipanye. Yutu nikangondaru, zondaru, wabu. Ya wabanga nipanya wana. Onja wa munda ni ulandi soji baba isabri pani. Awarande mbata uti mwambie. Kile mjua wakunga mdatuwaru mwe zina hizo. Chawe doamba kwa tunda hatu ndaru. Baso kanzo kupani mungungume uso na sibira. Mungungume kanzo sibira. Waze watu, eko wa hausiu. Mto vaye mto, lengeta mtu bala mbubao. Vaye mtate, yeto mzingare kanzo. Haa, yode nano wako kaya. Haa, hale mzi watu kama neto amba msu galawani, ino wakati wako mnushaya saa po galawani. Haa, bas, wakati zozo tipia zo kiri. Haa, malabala joka ngoma, nge mnushaya haka ula, joka amba mpanyo ngoma, joto amba msi umba, nena unuwa naa, mpanyo kupanyo. Haa, po mnusha, wakati ula, mnushaya yo juwazi nga ramundu, uka utsende, utsende, shaka kwa mpanyo joko kwa na mpanyo, yeenda, yeenda, ata mtirejei unu, ndia moto kupanyo. Yungi ni sato ziani, ujita ituwa sopeu, ujita rohomi, yendo kaba wekere mwana mchoi ni mbrezi. Na wala utokanza urumi hege, rabai uka ngangoo, vengu mchema lela uka ya usio kwa usiwone. Kwa meenda, ekanda miuzi nje, na wakati na mwendo abaki ula, awende ambi wanatuwa ezo ya ambilwa, owa na wachua hae, waniso mtini liyale pitina uka hawezi mchetena, oka irumulawe, owa jula asara dawe. Aku kau lah enam bulan, dia nembungai mana mcau, dia nembungai kau sih kena. Ya tuan dah wujud jadi dah aku, boleh ambil apa sih me aku, boleh mahu lah. Anak sih me dia kata jatuh, kata jantin tu cai, kuno mantis jiwa. Kalau lah, wujud kata presiden, wujud kau ni, ujau nu, kata me jauh rata jaja, tapi umli dia, tapi umli dia, nak boleh mah, mana tahu tinggi. Ah, wanungu kawati nungu ziru wa mausu elibateri. Ah, wendo kati wana mbao rata jaja, au kulamika jaja uchole mbezi wata bewa katonje tu atawu, eskoro wa ulande. Ula kika mpua ume. Ah, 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 chenturo ngo zambu. Ah. Ese dela sasambu zin sahambu, zin mito panga tia tiso. Esa sato ujitia vangu. Sina mbili mnogo zao vangu. Haa. Zangono vangu, juzi wa korojale, tijatika ushitaki wa vangu, karima tika uhungwa plani na plani. Haa. Nago izo zontipia, izo zitoka ujitia. Hai, kavati za majito. Haa. Wasoilamba majito mjuu huu. Ako mjuu huu atasimana. Majito mjuu huu, yani homo anala hule. Haa, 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 izo, mdoa tike limra do jita ondani. Chambla tijite, hoko, taenye zimu jala jalalu, mwono sabanu, ya uka, wa inkuna ulatu hamlin, pampiku handa, abayamba uka, hautimizi, ritimizi, ya ayayyo mye zimu wambu uka, liyumpiku buu saati, min saati. Yani mkujo towa, ya mwenza nafasi, holinganane nafasi ya hae. Yani mujotoa, eshahula, mujotoa, emba hindu, ola mruika oleo, ulona nafasi, heki yasi ya nafasi ya lonio. Yole makusirio ya ayo. Utina mbio kaa, eva nzokada minawe, rika urumi aziwe kume, leori la wana, mwanzondobe hazi kume na zisano, ezi nzilanda. Haa, mwale o makama, nandono tuwa ziwishiri nena mwezi. Na vale wakati la kabatima, ziukume zika uritosha. Hava wengwe miti jitowa, ya voga mimi mwaname, lazima nyumbe banu. Ndo unda bengwele zenawi liza wenda ula ima na mshu angu. Haa, shoka lewende na voo msharapia, yo hatuari.
lazima mume bae ndio kanza jelo le kamna tsambo kabo ngamne ko mshara pia yalikiwa ya bole ho mwanamke ngo ndo anga kama ndo ni kwaje uzoka tutoja na mwanamke kana paro toche aina mbe mudumbika eka kamtiba zima na yeye zimwa bokali yum piku du saati ni saati mudoto ha ye mwenza na fasi olingana ni nafasi ya hali ya kale wakati ni namiwa nafasi ya utuwa ralichi huyu siku ujovea ya utuwa majana matanu siku ujovea wa utuwa majana mararu siku ujovea ujovea ulingana ni nafasi ya hali ni nafasi ya hali wa manu kudira alaihi rusuku ola ikawe riski ya hali hunguzi ya yani ngionchaji faliyum fiku mima atahu Allahu ujotohoa ina mbimu ya mba Yo kaleo wewe kutina manukundira yani wala kadiri wa kiasi bali utounda na hiyo wakati una mjoto wesho Mungu ya mba ha na zizo tipia ha la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha Mwenyezi Mungu eka force nafsi eka lazimisha nafsi eka lazimisha nafsi ya illa ma ataha itoda ila Mwenyezi Mungu yamba bas ndio yako mlazimisha towe ndio kama na taklifu na banda ya Qur'ani jazingi kwa unapsan illa usaha ngono gabo ya hena fati gabo inu Mwenyezi Mungu jala jalalu hahubambenu fulani gabo hiyo ndio utoto hoa kuna utu ni force ya ukantema pesa mengi wakati ule mtu mchengu ko enemy ya mmoja tu hambio kama sasa ukai kutosha sasa hisa na pesa hisa kutima yo hisa ni wakati makabatima mkao ya usina na Mwenyezi Mungu amkali yumfiku utoto hoa Vuu saati, ye mwenza nafasi, ni saati ulingana ni nafasi ya hali. Rele waneto tipia, basisi harimasi gabualono watalaka wao. Harimasi gabualono wana ikawa ranti wanono mao. Mwati jojasa agiri ya ukampaka ya erewa, garama upalizilama aliaa ye kiasi, bola aloni yonu ya jotoa. Zeka mbulona mapesa. Ufanywazi ya kweli unaona mapesa unajua mimi na mapesa katwanza beba ndio mndaza mlovada wewe ndio ushitakiwa na mahakama na hata yeye vise mshtakiwa yale ndiye almashtaka yanwenda ukose kumwelewano shale ungu mena kumcheka wende hata wasiro mahakama haina mwambioni haina mshiave angu mahakama na haina ngumeave ama mahakama ngukamrejeza tena ubai wodumu mana hula yokili ufungwa hula wendo feze hewa hula wendo menyu lale zina lao hula wendo menyu wanogo zinji haina mbia huwafidi chabala na wena manamchwa hao wena mchomba hao wena nduzao changara ndo mahakama wala hasa atienia kambo duangamize mwanamcheola au atienia kambo duangamize mwanammeola baibu kaba na mareje itena Mwenyezi Mungu onezo ya uka wone sobanu hadithi ya aja ya mtume sallallahu alaihi wasallam khudhi ma yakfiki wa waladika bil ma'ruf mtume anda kama namche kujuambilo kari ngasi jo utocha ni mwana hao hawema wala chitai plesiri kai mwana arban wanze ndar mani pesiri doka jausia na nze habari ndo usiana ni chahula yale yanwe amsiwa ya walikodi yangaliwe namna ya lazimu eke mwana ulona oyo usoma Abdul Hamid ba ho angu lazima usome Abdul Hamid eka ni aveniri ya ho lazima ula usome aveniri kando usifanye chatokari wala e mwana ulari kutibe na e ya ho njwende asome harumaniko liata ito ujula banu teila banunga vozelikoli banunu zelikoli nga vozelikoli njema izo nazipumbua izo chakavo koli koli za mikogani Kabo likoli kawo domo amu isoda hii. Ha, domo amu isoda hii desko fanyazi kwa watao bilete. Oto na wabuwe vanizia wandiso fanyaze bilete wenuko wangu. Aba ilade mana watoto watore duble. Ha, iparo jiri unu kolezi, ata nwaji shangaza katilombu weni. Wajamana vale mana laka jamurata mwenye obaki uklasini. Mwenye tijua kruwa tijua adre. Na hii, enela kwa nula bilete. Ene yo edukasyon,
Et d'après une loi de transfert, il y a où il y a une éducation, on a des billets, Wakati ula, ula mana ula abalaze bilete, ende ula edukasyon, ula mfanyi transferman zene la ulombuwe ni uwe piko. Ta hili tijati mwambia swa luka, uwe ula raka msome sa senkemu, na huwa mwenu wa uchogumizi watu ya bange senkemu, na mbenga vyoko panya kodua huwa tu, wa wasawa vechewa, sa inuwa tarmelisti, sa inuwa nziwa vanu, kamwendo senkemu, ya huzo ni zosu kufanyiwa, wafanye makatasi jema na kuwana hapa kwa kusoma kuwana kwa kusoma hasababu yeze likoli zona maana mada hizo na wezo maduro udikasyo yeze mandu watu zibaya haa zabari ndu watu zibaya na wazibaye likoli ya mada hizo zona maana kakusufo mesa hizo kakusufo mesa hizo likoli la mikogani haa na hizo mbizo haba wama mkudira hala yirizku Olaika wesha kizia, ye riski ya ahe, ya nga umba uziro, ye riski ke tutosha, wali umfiku mima atahu gahu. Mba ingo nesoka ujotoa, ila mbabi mnyezi mbu ya mba, ha? La yukalipu wahu nafsani, mnyezi mbu ye kalazimisha nafsi, ila ma ataha. Badizi la ya iva, eka iva mali, ya kudu wakati ya kilazimisha, na andahu mnyezi mwamoka, sayajalu wahu, mnyezi mbu mjo jahilia, baada usri, baada uziro, yusra, wangu. Harima yusri na usri na yusra nino vandu wakotea ya inu wa inta asartum asara gani menekuwa mdota adhari ya mazina ikamge na mwana brati nengetina la sharabuba ya mkaza mbuna juweke mwana inu wa mwana woi ya minungyo na mwana hivi gabu usri na yusra usri nyono tiro Uziro, muna wa Qur'ani inna ma'al usri yusra. Donku usri wa uziro. Tinge manao mkaza uziro. Urenge manao mkaza yusra. Zina jangu, mwana mangu, gali dodungana, noema wa hema na ola. Zenu goza inga tuka nyangu, kia urenge mwana mkaza machaka, haa mkaza mbari haa, alafu mwanzo kene dati. Kana songai mwana mtu jodunga ile tina hilo kama nanyati maskini adoko mdani jirani baka zema naye kilabu bebala alafuti mambio kale tina hilo lo tina bila hilo tina la waba iwa mtume ibnu kilabi ibni mura na kilabu izomba kilabu izomba kalbu yomba nzima kilabu izomba zinji ya wole wote kwa changaba yoni waba iwa mtume Lakini mbapo bei wangu mewahure kila bibi ni murabi ni kambi bibi luai bibi ghali bibi ni piri ha ye piri kwa piri lowe ha yomba mtume lewe ukamanga busasi ya maana ya mbaini kwa dengo arabu lao kwa kazi wa dengo arabu kwa kaza chambuta haya lewe sasi ya emba ingu hivi tringe maana kumkaza ukiro chama takau Ha, alafu wakati nongye ulo lila tena. Haya, enye zimu wangoka, wa ala almauludi la urizku huna, wakiswatu huna bilmaarufi. Almatura tilbakara, ehaina chazalwa, ya ulazima chinikwe riziki, chinikiwe ni mafazi tena, ha, bilmaarufi, hawema. Na yamba uka, sayadi alu wahu, nye zimu mbujo jahidia, baanda usri, baanda ya uziro uo, wa heutsona. Ya mungu ziziwa usona ekisa wao yusra na joka nyangu insha Allah usiku wa maulu karjo endelea ni aya inu wa kaayin min kariyatin atata an amri rasiha wa rusulihi fa asabnaha isaban shahida
kinu za habari zindu waji, habari za miji na zitongoji za rendanai Mwenyezi Mungu yaka uziadhibu yako insha Allah Mwenyezi Mungu unyomike taufiki na amani namna rahamba ya ukaima itarawema darasa yatu kandiyoloka zavanu harima kandiyoloka zavanu harima isa kumena mweja na hindu ili vyololo wanakabula wala walo hule wajuhuwa ya waombe magari wareje muhao na wasaya walo unupia watupenda mbio mbio haizo mabiyo kaza yago wa ilahi ata uki Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sayyidina Umar. Naam sayyid. Narubishili Umar si wanurakansi bahanu daima rishili yao izorambia. Sha vanu ngabo mkongo mrejeiga ko daima oyi mufti wa kizungu lo masei. Banuye onahalemru oya liyo basi harmo bene gukamili namjoka mfubi haukani ndantende tamjoka nguru harmo bene gukamili baso bahane mru oya liyo karatinzi ni wastara bunyondo mloba ni wastara bunyondo mlona akili nyondo mbuna marifa namjoka mnatapo ilanga bosa Harumo ba hanwe mbuwa yadiyonti yambo aonde Faransa Basi harumo ule menduka mili Kaba na si enzazari ya ziraru ekati de Faransa Afungi hapo yoti meujuza Mufuti ulo Faransa wambo Gabo ajo uji Gabo ajo Kukongu kumantabunga nene na neti Hauke Faransa yona zari ya zira yunga zo zichwa e Faransa yene sharia shende sawe Faransa wiyo wiyo mondani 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 isho keshwa shiro haisho shunga shiro awenge otini ujuza e kae wa emufuti ambo mjibu wa mwila katuti mwila e Faransa yena sharia shambo ute parto Francais. Je charrie Jean-Baptiste. Où en France a-t-il le bonze? Chacun de l'année. Et France a une charrie chambre au territoire d'autres mères. Yo le coi yom kataba. Ah, mon ikoba, l'ouriba kiba, l'ouzimili, mirara, tanjoka, l'ouzaisha, l'ouzaisha, Ah, ya mwuche unuti seka mwanzo mtu wako. Awe ngesi wanade mwulongu leo. Ketu lazimuri kadalihe. Ketu lazimuri shagale. Nena muna. Edunia ilio. Ngamu wana wakumu. Mbabake. Ngasija. Au mtu wana umadi. Au shamcha bandara ngazija izono nao. Baba mzatae ngazija. Mzatsa hae mgazija, mdada hae mgazija. Dasona wakumo uwazalu wawo Faransa. Ida wana waumwa uwandro yindrimi. Masikini wana ajamu. Ida wana waumwa uwandro yindrimi. Wawo Faransa. Warogoshi Faransa, warogoshi. Wacha hunu hawe. Kwa tujue lugha ya hao iloda ya giwa nguhamanda wao mkutuanda kiti hapo ngeba mu ekonoru hawanga zija mana mtuto madina mtuwani sheka linga zija harumana hamitamu uinchi mfukai dasi rawanza rakwajanza Engazijangejuka kufaransa. Engazijangejuka ya kifwa faransa. Haukata hulu msirini, da hulu msirini niyo. Karatu jua,
karitsu jua urongo wa batina kizungu la ilaha illallah muhammadur rasulullah siwa anju minga tam yao ngar kurza assalamu alaykum tinda oh hopa tigandaz ni shoka assalamu alaykum wa alaykum assalam mitra nabi jimbabwe ma ndula na mangati ngaya ndoka ya Saya akan kawal dia lama, datang kau nomor sosial, kalau dia yang mampu sahulah warga sendiri. Saya akan kawal dia lama. Baru mungkin boleh resulta, di sana orang hamba sana boleh panjisha, boleh boleh nusbiya, betul. Sisi satu kan kemudian kaya ini suku mungkin leo, betul. Di warung mau ya, kan ini suku mungkin leo di diaspora tuh panas. Apa kau kan transfer sama pesan mesh, itu sudah dia orang ini. Aku lah betul. Siapa tuh sisi, batu di gunung kembali hat, bulan berlalu mabir jadi dunia masih besar. Nah, aku mau hari ya, kamu mandi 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 buat diklari, wow, nanti. Parantau ini, ini pun hasil ini, ini mungkin ini mesti kita jual tuan. Apa kata tu produk dia tadi? Mila ustadi, mana orang baru sih kini aja mana? Maka, kata tu ada di kalimat dasar. Hello, kata orang baru sih kini. Maka kita kasih orang di Malaysia oleh oh, zopodi, kita deklarasi mana? Sebab dia dah umari, panggil, dia mungkin ada problem ya. Orang baru sih kini. Cukup kan kita usilam buat apa? Kita coba ni usilam buat ini. Chamu izungu na ule kutatu, chetikamblea huu Zeru kuzifanishi wao, chifanishi hao nwanya ya siwa komori Walumanga mtu zilema hata mime antake Katri kutichu wano Mantepa zunji, masantu zilema leo kaya Leo kutichu wano Kasa matabu zinji na nganzu wana kwa sume Mwadu wajia wajirika kwa deklari watu ura zile kutichu wano Kwa chafa itisensi hatu inu wano Mau, rika hajini rika za kijunia Na tisameka na mkulashu na tunazi mufanyi mwuzi hatu mundani Nini tuiki watulivu, wani la usoni, yokati kwa mbalu mamanizo. Se circunstansi zilu wabaha, nchure mbalu mamanizo. Kwa sabi, akumi na mbalu la usina mwari. Subhanallah. Zeno wazimu, sisi wangu kwa uro karishiduwa mwengi. Kana ujua utowa. Yani jawabu katu'i ala al-ibaha yokati mungozimba kikiri lagu Qur'ani nasi kanabandu ye Qur'ani amboka wanazono usulu hamba la ijitihadu fi wujudi nasi nuka julo jitahidi kuna udu wa urumia mantiki aurumia nomwe kawaisa yamba baaa uka udu uli abai ija haya Zaid bin Haritha hadofa wa Zaid bin Muhammadi wasi aya ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum sharika hanza imuti yambe sidi wewe kutina dua wewe kutina sako hata mimi nga nimesapa yangu munu shaba ni mwa watu walio hiyo kana ndoa ameneze kidogo tipi wabati waomba kusawa sawa babe sema pesa yao eba sisi ngatore mokaja spora wangu wabeo mapesa wabeo mapesa wabeo mapesa nuko ti mapesa ambu chombea mapesa japa na pale wabata pana kita wangu kumu tia nata basi wangu tube ama pesa ya jasmamana jata jani haa uchambewe oba menchili yoma pesa na kutonda unate pare kechi wa nimeni yezindi woto kama kusitazi njizi basi yokuwape amapesa ikanwa ajani ikari mwanongo za zindwa jaizo hiyo kana ujo zitoa hukuma sidani transfer 153 miliyari hatima pisa jaula ya urumia ala kune yebe we haramu hana mbwari yewe haramu transfer ya haramu Iyo le mana sisi mto hiru Koto umle mapesa Mbindinyo Koto badilu mto kwa mnyati Yao mga hiru Sala la nabili
Ya halal,